Unaona? Na kuna ukweli mmoja tu, wana wa Israeli ndio taifa teule mpaka leo, sio Wakristo sijui mpendwa mtumishi, mpendwa sijui nani, sijui dunia nzima hii imejazwa na Wakristo. Mnasali, mnanyenyekea, mnainama, lakini nyuma ya pazia mnafanya mambo ya kijinga. Hilo unakuta hilo ni mchungaji lenu ndio linafanya ndio ufilaji, ndio mambo yake hayo. Watu wengine wanakuambia mtumishi unatukana. Tunaongea kama yalivyo kwa sababu ndio kipindi tunachoishi sasa hivi hiki. Ndio maana Mungu akakiita hiki ni kizazi cha nyoka. Utaongeaje na kizazi cha nyoka alafu unatumia lugha rahisi? Unaongea na kizazi cha nyoka kwa lugha ya nyoka hiyo hiyo. Unaona? Ndio maana Biblia inakuambia iweni wajanja kama nyoka na wapole kama hua. Ndio inaonyesha muwe na balance katika mambo. Unaona? Kwa hiyo Mungu kwenye Biblia anaitwa Yahweh Shai, ambaye huyo Mungu ndio ataleta na sasa hivi unaambiwa kuna virusi vya corona zaidi ya type 30. Yaani kile kimoja kilichoanzia China kikabadilika vikawepo kama 30, na kila kirusi kitahitaji chanjo yake. Unaona, hayo ndio yanaitwa tauni. Kwamba Biblia inakwambia Mungu atawapiga na tauni. Kwamba sisi hapa hatuko kukulazimisha kumwamini Mungu, lakini usipomwamini ujue utakufa. Utakufa na nini? Utakufa na corona. Utakufa na ugonjwa wa moyo. Utakufa na kansa. Unaona? Umekataa kumwamini Mungu, umejifanya mjanja, una PhD. Ikifika siku una kansa au una corona, utakumbuka tulikwambia utakufa. Huo ndio ujumbe wetu. Tubu au uchague kufa. Unaona? Na sio hivyo tu. Katika swala zima la corona, hawa wazungu au unamuita Bill Gates anakuambia corona hiyo ni cha mtoto. Kuna magonjwa mengine makubwa na magumu yanakuja. Unaona? Kwa hiyo ukishaona hivyo ujue tumefika, huu ni wakati wa mwisho. Muda wowote huko unaweza ukapata corona ukafa. Na sisi hatuna iana, tunakuzika tu. Hatuna iana sisi. Hakuna kitu kirahisi kama kuzika watu. Nakwambia ngoja tuende kwenye Mathayo. Mathayo 24:7 anakwambia, for the nation shall rise against nation and a kingdom against kingdom. Anakwambia kama taifa moja litainuka kinyume na taifa jingine, kama China sasa hivi na Marekani, India na Pakistan, Irani na Marekani, Syria na Israeli, Israeli na Iran, Saudi Arabia na Yemen na mataifa mengine mengi. Mataifa yatainuka kwa mataifa. Anakuambia there shall be famine, njaa. Ukienda Kongo na Yemen yuko watu wanakufa tu na njaa. Na sasa hivi watu wanakula ushibi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini wanakula ushibi? Hiyo nayo ni moja kati ya nabii, kwamba mtakuwa mnajifunika nguo lakini hampati joto. Mtakuwa mnakula lakini hamshibi. Hiyo ni moja kati ya nabii za siku za mwisho, tutaiona hiyo. Anakuambia shall be famine, pestilence. Hili neno pestilence inaenda kwa magonjwa, tauni, magonjwa ya mlipuko. Coronavirus na mengine mengi yanakuja. Influenza virus. Na mengine mengi, SARS. Anakuambia ende earthquake. Kama kuna tetemeko lilitokea Indonesia juzi, kidogo watu wakimbie. Unaona, anakuambia kwamba in the first place all this are the beginning of sorrow. Anakuambia haya yote ni mwanzo wa utungu. Sasa utajuaje ule mwisho unakuja? Mstari wa 14 anakuambia this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. Hii injili tunayokufundisha sasa hivi, hii injili tunayokufundisha imeshaenda pande kune za dunia. Hakuna sehemu watu hawafundishi kwamba ufalme wa mbinguni unakuja na wana wa Israeli ni wana wa Mungu. Hii ilikuwa iongelea Ukristo, kwa sababu Ukristo ulifundishwa kwa dunia nzima miaka 2000 iliyopita huko. Hii ilikuwa inaongelea
gospel halisi au ile gospel ya mitume kwamba wana wa Israeli ndio taifa teule na Yesu alikuja kuwafia wao, na wana wa Israeli ni watu weusi, maniga na waindi wekundu ambao walienda utumwani ili kutumikia ile adhabu kwa kukataa sheria za Mungu. Hiyo ndio habari njema. Itahubiriwaje katika pande kune za dunia? Kupitia mtandao. Kwa sababu ukirusha video, mimi nikirusha hapa, hiyo video inaenda mpaka mtu wa Russia anaiona. Tunaita the world wide web. Na wachungaji wenu hawaelewi kinachoendelea kwamba internet ipo kwenye Biblia. Hilo ni somo jingine nalo. Internet ilitabiriwa kwenye Biblia. Ona, hiyo internet tena tu sio internet, wakakuelezea science ya internet ambao kwenye physics tunaita telecommunication. Unaona, manabii waliongelea kuhusiana na hayo mambo, lakini kwa namna ambayo mataifa hamwezi mkaelewa. Na hiyo inaonyesha kwamba Mungu ni mbaguzi, kwamba Mungu aliwapa hizi siri za Biblia wana wa Israeli tu. Mataifa mengine wakawanyima, pamoja na wanajenga wanataka kujenga mpaka majumba huko angani, lakini hawaelewi kitu kidogo tu kinaitwa Biblia. Naona hivyo ndivyo Biblia ilikuwa inasema, amewanyima wakuu wa dunia zile siri, akawapa maskini. Hao maskini alikuwa anamaanisha wana wa Israeli, sababu sisi ndio maskini hapa duniani, hakuna mtu mwingine maskini. Watu wa Indonesia ni matajiri. Hapa jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari, Indonesia wanataka kuwazidi kiuchumi wa Jerumani. Jana tu hapa uchumi wa Indonesia unataka kuwazidi wa Jerumani. Hiyo nayo ni dalili nyingine kwamba mzungu anataka kuanguka. Yaani wewe unazidiwa mpaka na Indonesia. Uchumi wa Marekani unataka kuzidiwa na Singapore. Uchumi wa Marekani miaka kadhaa tu hapo utazidiwa na China. Hapo ndipo mzungu ataenda vitani sasa. Wewe kuna mtu anakubali anguke kiuchumi ameangalia tu. Yeah? Kuna mtu anakubali atawaliwa ameangalia tu. Hapo ndipo Marekani utaenda vitani kuukomboa uchumi wake ili aendelee kubaki kuwa ndo mtawala. Unaona? Wao tunaendelea. Kwa hiyo hii Injili imeshahubiriwa katika pande nne za dunia. Ndio maana sasa hivi unaona siku yoyote unaweza hata wiki ijayo hata kesho kaambiwa ni lazima uwe na alama ya mnyama ili uweze kufanya kazi kwa hiyo jamii. Na hiyo inakuja. Unajua, tunapokuwa tunaongelea nabii au tunaongelea nabii za kwenye Biblia, watu tuongelei mambo sijui ya sayari nyingine. Watu tunaongelea kitu ambacho kinatokea. Na kwa bwana, kwenye alama ya mnyama hautakuwa unaweza kununua na kuna kuuza. Mfano, unaona sasa hivi chanjo ya coronavirus, baadaye huko watakuja kulazimisha usipokuwa na chanjo hauruhusiwi kuwa karibu na watu. Hauruhusiwi kwenda sokoni kwa sababu utaambukiza watu. Unaona, hauruhusiwi kununua na kuuza. Hiyo ndio tunaelekea huko. Kwa hiyo nabii ni vitu ambavyo vinaonekana, vitu ambavyo vinaongeleka. Sio wengine makanisani wanakuja na kuambia sijui nani atakufa sijui baada ya miaka 5. Nabii ni vitu ambavyo vinaonekana, vinaongeleka. Kwa sababu sasa hivi tukiongelea kuhusiana na alama mnyama ni kitu ambacho kinaeleweka. Kila mtu sasa hivi anajua. Ni tofauti na ukienda miaka 2007 huko watu walikuwa wajua haya mambo. Na hiyo chanjo ya coronavirus ndio kitangulizi cha alama ya mnyama. Kuna juzi nilikuwa naangalia taarifa ya habari kwenye sijui ni CNBC au ni CBS ile au CNN, walikuwa wanaonyesha kuna mtu alikuwa watu wanaandamana, mtu ameshika bango. Walikuwa wanaandamana kupinga chanjo ya coronavirus huko sijui ni wapi, sijui ni Ulaya au Marekani. Alafu wakaonyesha mtu ameshikilia bango la baada ya chanjo ya coronavirus alama ya mnyama inakuja next. Kwa Kiingereza hiyo tunaziita subliminal message. Wale wakuu wa hii dunia wanaoitawala dunia wanakupa message kwa ujanja. Ndio tunaita kwa Kiingereza subliminal message. Au mtu anapocheza movie inaonyesha vita ya tatu ya dunia, wao wanakuonyesha hiyo kwa ujanja kwamba kuna vita ya tatu ya dunia inakuja. Ni sawa na wazungu wanapocheza movie kuhusiana na mtu fulani amekufa alafu kweli akafa. Unaona, na wao watu wa gizani wanaweza wakatabiri mambo na yakatokea.
kwa sababu Mungu pia anautumia mkono wake wa kushoto kutabiri vitu. Kwa hiyo wanapokuambia alama ya mnyama inakuja, na unatakiwa kuelewa kwamba vyombo vya habari vyote hapa vikubwa duniani vinamilikiwa na mtu mmoja, na hakuna kitu kinaruhusiwa kuwa kwenye CNS, Fox, CNBC bila kukaguliwa na kupitishwa kwa wakuu wakakiangalia. Kwa hiyo wanapoona kitu wanakuambia alama ya mnyama inakuja, ujue hiyo wanakutaarifu. Na ndio maana tunarudi kwenye msingi wangu kwamba Mungu hawezi akashuka hapa akaanza kutembea kila mmoja anakuambia kwamba kuna alama ya mnyama inakuja. Huwa anatuma messenger wake au huwa anatuma vitangulizi vyake, na vitangulizi hao wanaitwa manabii. Na watu wanadhania kwamba nabii sijui ni mtu gani huko, au wanadhani kwamba ni nabii ni mtu la ajabu. Manabii ni watu ambao unakuwa nao, umesoma naye, unafanyaje naye, yani ni mtu wa kawaida. Yani swala lake tofauti kati ya nabii na wewe, yeye anaweza kuyaona yale mambo na kuyatafsiri, anakuonya kwamba kuna kitu kinakuja. Huyo tu ni tofauti kati yako na yeye. Lakini mnavaa nguo zile zile, mmezaliwa na mama mmoja. Mnaweza kuwa mmezaliwa na mama mmoja, tena wewe ndio unaweza kuwa umembeba yeye mgongoni. Tofauti kati ya mtu wa kawaida na nabii, yeye anaweza kuyaona. Ndio maana zamani Israeli nabii alikuwa anaitwa Sia. Kwa Kiingereza tunaita Sia. Kwa Kiswahili sasa hivi tunaita prophet. Maana ya Sia, ile neno Sia linatokana na neno kusii au kuona. Kwa mfano mnapokuwa mnaangalia movie, yeye anaangalia movie tofauti na wewe unavyoiona. Huyo ni mtu anayeona, ana macho au tunasema ana jicho la tatu. Wazungu wanakuambia pineal gland. Nilikuwa nataka kuongelea pineal gland pale kwa tunaongelea VMAT gene. Kuna kitu kinaitwa pineal gland. Wazungu wanakuambia pineal gland huwa haifanyi kazi. Ile pineal gland inafanya kazi, lakini kazi yake huwezi ukaianalyze kisayansi. Hilo ndio tunaita jicho la tatu. Na ndio maana ukienda kuangalia kwenye mapiramidi yanayochora huko mtandaoni unakutaga ile piramidi kama lina jicho hivi, linamulika. Hilo ndio tunaita jicho la tatu, ambayo inaitwa pineal gland. Unaona? Ile pineal gland ndio pineal gland ndio kusababisha wewe kuweza kuona vitu vya ndani. Unaona? Na ndio maana unapoenda kuangalia hawa mafrimasoni unakuta moja kati ya alama ya Freemason ni bundi. Unaona? Kwa nini bundi? Kwa sababu bundi anaweza kuona gizani. Yaani bundi usiku anaona vizuri tu kama mchana. Kwa hiyo na wao wanakuambia wao wanaweza wakayaona mambo ya ndani yaliyofichika. Hiyo ndio lengo lao tu. Kwamba yeye anapoyaangalia mambo hayaangalii kama wewe mtu wa kawaida unayekula ugali na kwenda chooni. Ndio maana wao kuna manabii upande wa kushoto na upande wa kulia. Sisi huku tunaona na wao wanaona kinachokuja. Ndio maana kuna watu kama kina Elon Musk sasa hivi wanajenga rocket makubwa ili waweze kukimbia, kwa sababu wanajua vita tatu dunia inakuja. Na Jeff Bezos jana nimefanya somo kuhusiana, leo asubuhi nimefanya somo kuhusiana na Jeff Bezos. Jeff Bezos kaacha Amazon kaenda kuanzisha kampuni nyingine ya kurusha rocket kwenda Mars kama Elon Musk. Kwa nini wanaweka juhudi katika haya mambo? Kwa sababu wanajua kuna kitu kinakuja. Hasa haya mambo yanapotendeka pale sasa ndio kuna daraja kati ya nabii na Mungu. Unaona? Mungu anamtumia nabii kukuambia wewe kuna vita ya tatu ya dunia inakuja. Unaona? Mungu huwa hawezi kufanya kitu chochote duniani pasipo kuwaelewesha wanadunia kwamba kinakuja. Ndio maana sasa hivi unaona hii injili imeenda global. Tunakwambia kwamba kuna vita ya tatu ya dunia inakuja. Sasa wewe na kadigrii kako wewe jifanye mjanja tu. Hii mambo haina cha degree. Hii mambo inakuja kwa upendeleo wa Mungu. Wewe amekupa macho ya kuweza kuona. Na hii mambo haina cha uprofesa wala nani. Na kwa hiyo hilo ndio daraja kati ya Mungu na watu. Ndio tunarudi sasa hapo kwa ile point, Mungu ni mfalme. Mfalme hawezi akaenda kutembelea jimbo fulani pasipo kutuma taarifa, bwana anakuja. Bwana japokuwa siku hizi marais wanafanya anaenda kuvamia, lakini wafalme zamani walikuwa wafanyi hivyo. Kwa sababu mfalme ni mtu mzito yule bwana. Unatuma na nani? Unatuma mtu kule kwenda kwa taarifa kama mfalme anakuja. Sasa kale kama mtu kanakotuma kule ndio kanabia. Hiyo tu ndio maana ya nabii. Kwa mfano mimi nikisema vita tatu ya dunia ikaja kweli, mbele huko watasema bwana alikuja nabii akatuambia. Ndio maana yake tu. Watu wanaposoma kitabu cha Isaya wanadhani labda Isaya ilikuwa ni mtu fulani. Hamna. Isaya alikuwa ni mtu wa kawaida tu.
Au tukiongelea kuhusiana na Yeremia. Yeremia alichukuliwa kwenda kutabiri akiwa na miaka kama alikuwa nadhani hajafikisha miaka 10. Mungu akamwambia mimi nitakufanya kuwa nabii kwa mataifa. Yeremia akamwambia mimi nitawezaje hata kuongea siwezi. Na Isaya nadhani ni hivyo hivyo, kaenda kusoma kitabu cha Isaya kama sijakosea ni kitabu cha 6. Kitabu cha 6 cha Isaya. Isaya anakuambia mimi siwezi kuongea, utanitumaje kwa hao watu wane. Na zamani Israeli kulikuwa kuna wasomi. Wale wazee wa Israeli zamani walikuwa wanasoma, sisi sasa hivi manigi yamejaa, unaimba ujinga tu. Unaona? Ukienda ukaangalia sasa hivi wazee wetu, wazee wa Kiafrika siku hizi ndio wajinga kuliko hata watoto. Hawaelewi kitu chochote. Lakini wazee wa zamani wa Israeli walikuwa hawamwabudu Mungu, lakini walikuwa na elimu ya sheria. Ndio maana wale Mafarisayo waliweza kumchallenge Yesu. Na kilichokuwa kinamfanya Yesu anajibu kama alivyokuwa anajibu, alikuwa anajua wanafikiria nini. Alafu na Yesu alikuwa, Biblia inakwambia Yesu alikuwa na uwezo, ana upeo mpana. Unaona? Kwa hiyo wale Wafarisayo unaowasoma kwenye Biblia wale ni sawa na watu wenye maprofesa wa leo hii. Yule profesa wao labda Profesa Lipumba ndio wale Mafarisayo wa zamani wa Israeli. Wale walikuwa wanatumwa kama wasomi kwenda kumuuliza Yesu maswali ya mtego. Kilichokuwa kinamsaidia Yesu ni kwamba alikuwa anajua mawazo yao kabla hawajaongea. Unaona? Kwa hiyo Yeremia alipotumwa akiwa na miaka 5 sijui mingapi 7 ile, akasema mimi nitaendaje kuongea nini kwa hao walimu wa sheria? Akamwambia usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu hii mambo haina cha mwalimu wa sheria. Mungu akikwambia nyinyi mnaenda utumwani Babeli, mtaenda. Unaona? Na Yeremia alipoenda kuongea na wale wazee wa Israeli akamwambia Nebukadneza atakuja hapa, atawatandika, sio tu kuwatandika, atachoma Israeli nzima, hakuna jengo hata moja litabaki hapa. Paka na hiyo hekalu ya Suleiman iliyojengwa kwa dhahabu nayo itachomwa chini. Wakasema kama wewe unaongea ujinga, hii hekalu ya Mfalme Suleiman hii imejengwa kwa dhahabu, imejengwa kwa na mainjinia wa kueleweka hapa, nani atakuja kuichoma hii? Na sisi kwanza tuna jeshi kubwa, nani atakuja kutuvamia? Anambia subiria uone. Kwa hiyo wale wazee wa Israeli walichokifanya wakamchukua Yeremia wakamfungia ndani. Nadhani Yeremia ndio nabii pekee ambaye amefungiwa gerezani kuliko nabii mwingine yoyote. Wakachukua jamaa wakaweka ndani, wakamwambia sasa ulichokisema kisitokee, utatuona, tutakuua. Naona akatokea nabii mwingine ukaenda kusema kwenye Yeremia 28. Alikuwa anaitwa nani? Ngoja nimwangalie. Nabii wa uongo. Alikuwa anaitwa Hanania. Ni kama yale mananii, yale manabii ya duniani yalikuwa yanasema kwamba Trump atashinda uchaguzi. Sababu anamwona Trump ana nguvu. Aliposhinda Biden yakageuka tena kona. Ndio kama Hanania. Yale mtu yanayosoma Biblia kunaenda kujipendekeza kwa mfalme. Hamna kitu kama hicho. Nabii hayana haja kujipendekeza kwa mfalme. Mfalme ndo amfuate nabii amuulize bwana kuna nini kitatokea hapa. Mfalme Daudi na ukuu wake wote alikuwa anamfuata Nathan. Anamwambia bwana Nathan, njoo uniambie kuna nini kitatokea. Bwana. Kwa hiyo huyu Hanania akaenda kumwambia mfalme Hezekia kwamba bwana hakuna Babeli itakuja hapa. Huyu Yeremia ni muongo. Na Yeremia alichomjibu akamwambiaje? Yeremia alichomjibu Yeremia 28 kwamba then the prophet Jeremiah said to the prophet Hanania in the presence of the priest. Kwa hiyo Yeremia akamwambia Hanania mbele ya wale makuhani wale, akamwambia in the presence of the people that stood in the house of the Lord, even the prophet Jeremiah said, man, the Lord do so, the Lord perform thy word which thou hast prophesied
to bring against the rest of the Lord house and all that carried away captive from Babylon to this place. Kwa hiyo Hanania alichokuwa anasema hapa kutakuwa na amani tu. Na kwanza vile vitu walivyoviiba watu wa Babeli watavirudisha kwa amani tu, kutakuwa na vita. Yeremia akamwambia amani na iwe hivyo kama ilivyo. Sababu kwa Kiebrania tusemi ameni, tunasema amani. Imani. Na iwe hivyo. Kwamba wewe ukisema Bwana hapa hakutakuwa na vita tatu ya dunia, hatuna haja ya kubishana na wewe, tunakuambia na iwe kama ulivyosema. Kwa sababu Israeli zamani kulikuwa na sheria, wewe ukiongea hivi hatukubishi. Kisipotokea kile ulichoongea hapo ndo tunakufuata. Tunakwambia yeye akijatokea tuambie ulisemaje. Unaona, ndio maana Yeremia walimweka ndani akamwambia mpaka kitokea hicho kitu ndio utatoka huko. Unaona? Kwa hiyo kilichotokea Ebenezer is here though now this word that I speak in the year and in the year of the people. Kwa hiyo lakini Yeremia akamwambia sasa sikia na mimi niongee. Unaona, wewe ulikuwa unajifanya nabii, umeongea sana hapa, nimekusikiliza tu unaongea mambo ya amani, lakini sikia na mimi nikwambie. Na nyewe manabii mnaohubiri amani huko, haijalishi wewe jina lako ni nani. Unahubiria na kuhusiana na amani kila siku hapa. Unahubiri amani lakini watu wanazidi kufa. Unahubiri kinyume na yanayotokea mtaani. Kwa sababu hao wachungaji wa makanisa ya Kikristo wanachokihubiri wanahubiri maisha ya sayari nyingine, hawahubiri maisha yaliyo mtaani. Wanahubiri amani lakini mtaani hakuna amani. Watu wanakufa kila siku, watu wanapata magonjwa kila siku. Watu wanalala njaa kila siku, lakini wanahubiri sijui kubarikiwa. Unahubiri amani, unahubiri maisha marefu. Yako wapi maisha marefu hapa? Unaona? Kwa hiyo ndo nabii Yeremia alikuwa anawaambia hivyo. Anakuambia the prophets that have been before me, anakuambia kwamba manabii wote waliokuwa kabla yangu, and before thee of old, waliokuwepo zamani, anakuambia prophesies both against many country. Kwamba manabii wao wanatumwa kutabiria kuhusiana na nchi. Against great kingdom. Unaposema against ni kinyume. Wanatumwa kutabiri kinyume na falme. Wanatumwa kutabiri kinyume na nchi. Kama sasa hivi tunavyotabiri kinyume na Marekani. Sio kama manabii wengine wanasema kama tunaiombea Marekani amani. Sisi tunatabiri kinyume na Marekani. Kwamba Marekani itaangamizwa kupitia vita ya tatu ya nyuklia. Na haitakuwa kitu kizuri kukiangalia. Ambayo hiyo inaitwa Babeli ya kiroho. Au tunasema inaitwa Misri Babylon, ambao Wasabato wanapenda kusema Misri Babylon ni kanisa Katoliki. Sababu Wasabato na wazungu ni kitu kimoja. Misri Babylon ni kanisa Katoliki. Misri Babylon sio kanisa Katoliki. Misri Babylon ni nchi. Unaona? Nabii au na tunasema ni nani Mtume Yohana aliyekuwa katika visiwa vya Patmos. Alikuwa na miaka kama sikosei 96 kipindi hicho. Warumi walikuwa wamejaribu kumuua na nabii Yohana wameshindwa. Na Mtume Yohana wameshindwa. Wamemloweka mpaka kwenye mafuta ya moto wameshindwa. Akasema kwamba sasa tunakupeleka kwenye visiwa vya Patmos. Na kwenye visiwa vya Patmos kule ilikuwa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni machimbo ya chumvi. Sababu zamani kulikuwa kuna machimbo ya chumvi kama unapoenda kuchimba dhahabu. Akampeleka kule kwenda kusaga yale mananii. Ni machimbo ya chumvi. Sasa huko Mungu akamjia. Akamuonyesha huyu kahaba anaitwa Babeli mpya. Ambaye dunia inakwambia ni kahaba lakini tunamuita ni malaya. Akamuonyesha huyu kahaba ambao ni nchi. Anakwambia huyu mwanamke amekaa juu ya maji mengi. Yule mwanamke ni symbolic kwa nchi, yale maji mengi yanaonyesha mataifa. Na Marekani ilivyomtawala mataifa yote. Anakwambia Yohana alipoona hii nchi alitamani, yani Yohana alipoonyesha Marekani alitamani awe Marekani. Yohana alipoonyesha Marekani jinsi ilivyo nzuri, akatamani kwamba natamani ningekuwa huku. Unaona? Kwa sababu alionyesha Marekani ya sasa hivi iliyoisha hiyo. Alionyesha Marekani ya mwaka 1940 na wakati wa Marekani wanataka kupigana vita na Japani. Ilikuwa ni Marekani iliyonyoka hivi, Marekani ya 1950 na kipindi wa Marekani, yani kwamba watu waliokuwa wanaishi Afrika walikuwa watu waliokuwa wanaishi Afrika wanataka kujirusha kwenda Marekani. Walikuwa wanaambizana kwamba mabarabara ya Marekani yametengenezwa kwa dhahabu. Walikuwa wanaambizana hivi. Ni kwamba Marekani kweli dhahabu zipo kila sehemu. Ndio maana watu walikuwa anaweza akafa ili aende Marekani. Na ndio John alipokuwa anaielezea sasa pale kwenye
kwenye Revelation 17 na 18. Anakwambia kwamba huyu kahaba amepambwa na vito vyote vya samani. Anaishi. Na kwamba tunaishi anaishi deliciously. Anaishi maisha mazuri, ndo Marekani huyu. Unaona? Amewafanya mataifa kama tajiri. Kama China amekuwa tajiri kwa sababu ya Marekani. Ulaya wamekuwa tajiri kwa sababu ya Marekani. Na vinchi vingine vinavyokuja sisi Indonesia wanafanya kwa sababu ya kufanya biashara nao kwa kupitia meli na maji. Hapo sasa kwa Kiingereza unakuta kitu kinaitwa maritime activities. Zamani ili uweze kufanya biashara zako kwenye maji lazima uwe na kibali kutoka kwa Marekani. Ndio maana Marekani akaja akaweka tunaita international water, kwamba unaweza kupita kwenye zile international water ukafanya biashara. Kwa hiyo mataifa wakatajirika kwa hiyo kitu. Hiyo ndio inaitwa Missing Babylon. Sasa hiyo inawezaje kuwa Roman Katoliki hiyo? Sabato hawajui wanachokiongea. Ile ilikuwa inaongelewa ni nchi. Unaona? Kwamba the merchant of the sea, kwamba matajiri wanaoenda kwa meli walikuwa wanafanya biashara naye huyu. Na huyu kahaba amekuwa akiyatawala mataifa akiwanywesha mvinyo. Yaani kwamba the wine of fornication. Mafilosofi haya. Hiyo mvinyo ilikuwa inaenda mvinyo kwa Biblia ni mafundisho. Kwamba unaweza kuwa shoga tu. Sijui wanawake ni sawa na wanaume. Si unaweza kubadilisha jinsia, ndio mvinyo ambao amewanywesha mataifa. Sasa hivi kwenda kule Korea anataka aishi kama Marekani. Hiyo ndio mvinyo. Siku hizi unaenda Irani wanawake wanataka waishi kama wa Marekani, wasivae hijab. Hiyo ndio mvinyo wa yule kahaba. Sio Babeli. Kwanza Roman Katoliki kuna sehemu nyingine watu hawajui hata kama kuna Roman Katoliki. Huko Uarabuni huko hamna Roman Katoliki, huko kuna Uislamu. Lakini Uarabuni kuna wanajeshi wa Kimarekani. Unaona? Kwamba ametawala nchi nzima. Unaweza ukaniuliza kwamba Marekani anatutawala Tanzania. Kuna embassy ya Marekani pale, unadhani ile embassy inafanya nini? Ukienda pale sijui ni wapi, sijui ni Upanga au wapi kule. Kuna embassy ya Marekani pale imekaa. Kwa nadhani ile mtu anajenga ndio kama zamani. Yaani ndio maana Biblia inakwambia kuna kitu kipya duniani. Zamani ukienda ukikonka utawala fulani unaweka kananika kagavana pale. Kanakuwa kana waziri. Kagavana kale kama Marekani kanaweza kumwambia Magufuli sitaki kufanya hiki kitu. Nazifanye. Wazungu vile wanawatawala kwa kutumia mtandao. Wanaamua mnafikiriaje duniani. Kwa sababu mtu kupitia mtandao wa kijamii anaweza akaamua wewe ufikirie nini au maisha yako yaweje. Mzungu sasa hivi anaamua nchi fulani iwe na uchumi gani. Kama ulikuwa hujui sasa. Unaona? Wao wanaamua kwa sababu wao ndio wanatengeneza pesa. Hiyo noti ya 10,000 unayoitumia inatengenezwa na Benki ya Dunia ambao ni wazungu. Wewe unadhani kule Benki ya Dunia kuna mjomba wako kule? Kule Benki ya Dunia kuna wazungu wamejaa. Kwa hiyo kinachotokea ni Watanzania mnapeleka dhahabu zenu, mnatengenezewa noti. Kwamba nyinyi mnapeleka dhahabu afu mnaletewa pesa za makaratasi. Unaona? Kwa hiyo mzungu anaamua nyie thamani ya pesa yenu inakuaje. Hivyo ndio anaamua maisha yenu yaweje. Alafu mko hapo unasema hutaki kupokea chanjo. Mzungu akiamua chanjo mnapokea wote hapo. Nyinyi yani mbele ya wazungu nyinyi si wanaume, ni wanawake wa Afrika wote. Na huo ndio ukweli. Naona mzungu anakuambia ufanye nini? Sasa wewe ni mwanaume. Mzungu anakuambia uwe na demokrasia kulingana na yeye anapotaka, alafu yeye mwenyewe hana demokrasia. Unaona Waingereza wanakuambia wawe na demokrasia lakini wao wana malkia kula na watawala. Malkia yule hajawahi kutoka madarakani yule. Kuna prime minister kwa pembeni. Prime minister yule hawezi kufanya kitu chochote pasipo kumshirikisha malkia. Kwa hiyo demokrasia ilikuwa ni tunaita kwa Kiingereza ni divide and conquer. Wamewaletea huku demokrasia Afrika wakawatupia. Kwa hiyo kwenye demokrasia kinachotokea mkipata rais kama Magufuli mzuri, wanaona kwamba hawezi wakala mali za nchi yenu, wananyanyua kiongozi ambaye atakuwa anawasikiliza wao, wanampa hela, anakuja kupindua huyo kiongozi mnayemtaka. Au wakishindwa kufanya hivyo hapo CCM wanaliinua Jamali na kuwa rais badala ya Magufuli kama Kikwete. Nadhani mtaenda wapi? Hiyo ndio demokrasia. Hizo ndio hasara za demokrasia. Dakika 30. Unaona? Hiyo ikate. Leo nina nguvu. Hizo ndio hasara za demokrasia. Hiyo yote inaitwa